Watukufunzani wa hili dawa la Tropic FM la station du soleil tosa na salamu duza hanyu si huma byani kakozi johu jazi joka sirini kozi johu tsatsa ya sojo kadwa hiru zemi kroza Tropic FM ngazi pepe yao hunu inate de la republique ya singani borto andarambe mani mai asihazi hauhusishi wari hauhadile lazmuri mikenize haki za kibinadamu na katinda moyo tosa na salamu do zahanyu leo mfumbaru tarehi shenda haurambe tarehi 15 garjo mwambiani ukaya wananyasi wa hesiti habari za komo habari za komo siti bokosi uhishimu habari za komo amblengwe eshaba shuna bina madam ben swahiba alfamze baba wa hekomor actualite habari za komo habari za komo grand notable Abdallah Ali Najim, grand notable Ali Mbaye Bordeaux, grand notable Abdoulaye Maisha Marseille, Nana Mama Ilma Paris Tina Amada Swalihi Paris, Madame Docteur Dada Marseille, Rimabien Yukaya, Ko Zijo Huja, Zijo Kassirini, Ko Zijo Tsataya Sojo Kavahir. Ze micro za Tropic FM ngazi PPA ohunu inate de la République Botswana rambe mani maini na partager mission Amada Mamedi ke Robadrudin mandishi jimla wahe le dahola Tropic FM ndizo zihisa zila washaka wasingani osukale wenu wareme bora bora ikao lireme she hawelevu au kaya mananyasi sodru ha lejeziwa ibakati ndanu wayo ola mwananyasi kao haka haruma zenzia za he prison ha lejeziwa osiku wale wenu umji uhala furaha ama ngabo bandhi raha kazi tatanga nyanrondondo haukaya risaliwa nema na ikao hafuma ima katenda nuwa yonge bidiu ya rohe ngari juzi saa osisi Tropic FM eswadru hafunguloje eze kontra gizo namnaje elebe shele angiloje Sharika hanza washilizi wanza ni mdube matangazo ya hele da wala Tropic FM mwambie nukaya. Siwenda maze. Romo rongo wa siwenda maze. Nekamru hende maze. Wakati mwinji mroroha mrulo wanfika wala akaz jalingana. Ani zouka rar nezenfi. Kamru hende maze. Vouka mfi. Vouka nisa. Vouka ndogo ziji. Abungele wainu lathnu ripasue zidikawa nizo zijiriu haruma. Lejera hauke actualité. E actualité liyo komo rema katindo anu. Wayo. Lezi habari za husu le 24 mars yomji nisingani. Na mvuwaye iha ema katindo anu wayo. Haleje ziwa basina takriban saya tanu. Kondra sasi itaswadru. E kontra yende na mnaje. Gari mbushi riaoni. Rimoni senihe na mnaze kontra zendao. Bande mifumora kaniyo watu kufuanzani. Rihibi me kalma. Ya hema chama ya singani ukaya ya puwa mrambwa ni kawa roa wafanye kolektifu ya hone machama ya mrawa juu. Walibezi ya ramaza danganyi wale 24 mars. Ama wa mji wa singani uhimi uamba ukaya hunu gabo mji. Gabo ufoma mji, gabo nifoma mji. Ye kaze depansi za nzozi depanse wani ziliwa zi ya rama. Magari ya chilo amro ikawo ya rama. Za hisabu lwa wo 3 milyon. Wo mji wa singani. Nguwa wo tayara. Bandia. Chef de village. Ancien chef de village. Hale mwa. 6 jours. Prison. Mfoma mji. Lena mna yo halalantu sita. Wamba ukaya. Gari jo uliba. Ema pesa yao. Ha masharti kao. E amani pepeye. O anahatu wa singani. Wakoza. Anida wanu wakoza wafuma. Madoi wanatu ya fuma. Madoi wananyasi swadubika wenge mmade haroha yende. Yafanya utabibu hazingarwa. Nano wanzo wafanyo ze resitasyon. Hauzingarwa. Ekayai amanige jo parihaniha. Mem 5 milyon garjo towa. Yedevi ifanyiwa. Emba katiru zamba osu kwa lewe inu. Wazee. Watu wa 2 milioni za mapesa
oh fuma na mji utowa 1 million zihunsanyiwa haruma mji wa Singani zibehwa swadurue makatendo anuayo nge ho mjini Singani haruma ledaho kaodo ya zadiwa yabo ribakisha muhuddin ribakisha muhuddin shegele gele kazi jalila nro nampartage mission et muhuddin harende hafuma le 24 mars bandia de ftour la raifanywa mjini Singani shegele gele shende hambabi hakanga botora muo hakama muhuddin rago siku yafuma gulaliwa Eze mali bandia zitolo za kawanziwa. Leo. Tarehe 15. E muhuddini kujoruhusiwa ya rohe. Yendeno tabibu wa hae. Garjuzi sao sisi Tropic FM. E sodru bandia alejeziwa. Yeba hii. Kujojua rohe ndia yendeno tabibu wa hae kange mwade. E owandu ikangu watahua watilo harumaze listi. Yeba hii. Gamina uyakini kaizudi ni mahutajio ya homji wa Singani. Bandu ya hao ikangwa uwenji ya mjodoti ya parantezi. Bandu ya machama ikangwa uwenji. Bandu ya manotabli ikangwa uwenji. Bandu ya makadri ikangwa uwenji. Bandu ya wanazija na bai ikangwa uwenji. Wanzao ya liberasyon ya homji. Ike zihisa. Shaze mali osikuwa lewenu. Zisa zitakabadishiwa uwenji. No wandu ikao wanda wanzao walibwa na delegari na deziara maikao. Ani, afikirama delegari. Tosa na salamu doza hali. Awa ikawajibu watu kufanza ni mdunga imatagazo ya Daula Tropic FM. Ribehe risala inu rimoni seni. Ni mjihunda obonze? Ni mjihunda ohunundani? Ikao. Upande wa hatu ngarsubuti urande ukaya yefurahange ndao na uparihania ifuraha ya huwa kazi ndio ni uparihania sharaili muhuddin yetaka haroshewa ni mamili sio mlaliao ya roha mwana ikao hakoza hafuma operation ikiri Kejakiri, taradud, ngizo, tosa, na salam. Kozi johu jazijo kasirini, kozi johu tataya sojo kadwahir, zemi kroza Tropic FM gazi PPA unu inate de la republike ya Singani, worsu andarambe manimai. Asihazi hauhusi, shwari hauhadile lathmuri mike nize haki za kibinada. Mbandu ya okumori kwa tsudo ni wona. Ngarendo maze, Rila maze, garijo maze, tishemeze uba huwa. Akamloze kende maze, zenfizuko ujabo, izo mfima khusus. Zoti nriwaro, zoti mbasi, yaa, woni sano wananya. Ekamru hende manamini, yosa wana ekamru hende maze, mruru hawa wazinji, bahi rihomorongo wa shangari mwambia onibanu. Yo de hawa ikao ngiyo omjini rimdungu ha cortege bwana sadru mwana sufamaji shakabaja kapaip ah kabaja kapaip hahindri muhuddin ulindwa ya rohe au kama muhuddin mondro de bêtises kazina ujire kambo aben kaka jabuje gabo ndongozi johovira nai amanga romba nguzibirendo Shaze mali zitolo wa leono mji mtukufu wa Singani zitakabazishiwa. Takriban 3 milioni za kimanga yabo nyinyi anero ngamjo utafsir nyinyi wa efra ngamjo wanda nyinyi ikao ndo mjo ujua emana ya ero na fra shaze mali zitolo. Simoni sani ukaya haini shwadaha sha uparihaniha shivrumilwa haini taratibu sautaha zambwa. Zifanywa emasulaha ndaanu de ze harama za husu ze mali za kanda zi utajiwa na de haini bayumikao ipotea imenyewa omji watakabavi edaula osiku walewin mfoma mji hareme omhono poshoni mna mji hareme omhono poshoni
kabati chama la kinduzali watu ambahiru bandia waroha wafanya solidarite yo bandia omji wo nisokaya ngwabo mji ulio hashiri omji utakabari ani utakabadisha e daula uskwale wenu samahani ani unika ni makutajio hau libere wa mji hau tsahe wa mji usiuhe hau tsahe amani kao joni zo wo wanzao wamparihaniho wahe ze malikao doza tolwa osiku wale wei watukufu ekari hwa wasuini daraja amande hii hawa siu hambange nyao unumji mzimu wanonruwa zimu jeli ibo komi humo nisani buwa komori ukaya umji wa singa ni unumji wa demokrasi unumji bokoze janibu zonsi pia ngizo zo pia gaziru husu haini mru ya jonise ze fikra za hae uhusu ye siyasa ye mru kaudo ya aminiu ye mru kaudo ya mwendelao mbio ya jaru naenzi hatari wa swidi ni makati ndano wayo iyo de mada ya panga umpango hatu uskolewe inu bandia ritowa ezajiria ya komisaria ya singani ya bulu arango wakati wa hezi ya ikililu ukaya irema nkondo rionisa rirongoza imu wahe amani son excellence ministre bana Mahmudi Fakhridini Mradabi ukaya le shawiri lahe amani ya hele bavu lika ya polisi irudi bulu komisaria mkuu hamadela irudi bulu rirongoza ya direkteri wahe surete ukaya lilativala amani ne sekurite hele bavu ne miji holio de zijiriu ya komisaria yone rudi rejeziwa hauka wodu wakatiba joka amani na usalama izo de zinga waza hatu sisi Tropic FM gari njiao haruma mada ya bidi mada ya bidi nga rongo zao ema politisien ikaongo ajihundao ulaya son excellence makamu rais mzamani bana Mamadou ni muheshimu son excellence ancien gouverneur wa chez wa Shangazija son excellence Hassani Hamad hubakisha komo huvotewa makamu rais uroho huvotewa kwa mbango rejei Faransa na wenga wana retour ireturia hanyu kartu iona na wakati ndo unu wo ngibidiu ya siyasa idovuma harumu wangu ikangwa nzoa kansi harume daula nyinyi mabanga manzo mtowe daula shaho tsataya hauhonji ya Faransa mkenti kaiti masulaha na abo vanu na 2030 rondu waluyo haruma ye daula ngawe bavi ya hao ndodu hazi kao zisui haza hao kazio kandemevu ruanzo ranyinyi mlio ulaya makam rais mzaman son excellence gouverneur vana 2030 eke wanungwa unamu eke anganyinyamu kamna ukana wakati wachasaji wafanya siasa inu generation yiru wajikao ngari amini ukaya ngendao ya wali kandari mfahamishe watu kufuanza. Mambao nga mrema weyezi ya fakama tarra is Colonel Azal Athman. Mlio ulaya. Wakati. Zere turuzahanyu zija. Izo uzamba o plastex. Son excellence Hassani Hamaduka. Utidibie ale retu. Ye returungi yoni. Makam rais. Mbaba Nurdini. Son excellence. Mamadu. Rihushimu. Uzonisa ere finga rora timizimu ahamba. Gojore jei haruma shaisi washa. Yabo ngari tusao. Ribambie nukaya o wakati. Waladhimu. Ikeo wa Komoro. Rualio. Wahimilezi. Waamini. Ruanzo kawa wamba. Ezi gedonai. Waamini. Ukawanu. Rawaluga. Ndawanu. Na hongu wa ni sao. Yemade. Eabili. Risari isangani. Jau haruma madara. Yeezi ya fakamata rais Colonel Azali Athmani Muhishimio. Rais wa Hedawi. Ikaunga rao ni sawi makati ya.
Et que ma waziri kaodo akansi na na okwezi son excellence monsieur le président. Waodo wa rumdokurudi mkensi harumai daula inu. Le 26 mai hata hende lea 2030 na hiza gabo itiso. Gabo itiso thuma gabo itiso. Et que ma waziri ndao. Gam aminu kaya mananyasi conseil privé Nur El Fatih. Ze hutba za hai. Gazijibu wizu wakumuru wanzao. Hama, nga mambo, hama, haukaya, juzi simdugu lemo. Haruma hutba ya yaitowa. Haruma fayu de fam. Demashababi. Guwonisho na mnayo, ekaizo kweli, nana siba tugarjo kadigo ni mawe. Ekaizo kweli, Nana siba tuyarjo kwa dungoni mawe Shaze direksyo nikaono ziliwe makatiani Wakomori watu kufu Wadu zuhao kama kamwenji Batu hata mba athari ya mna entreprise wa daula ya hansiwa Guna jekele beshele ya longa weniloho itua ni mananyasi konsei prive Nuru El Fatihu Na ngare aminu kele kalmalinu karna uwa jilisisi tropi kefe Eka kweli ngo aminu kaya Ngabo wandu walio harume daula yu Gabo wandu waliyo, mawaziri waliyo hao, wasawarumishiha, makatimenji, zeankli za hao, azitulolana neankli, ya hanyu matoto majeni, makadra, mwaladhimu mwezenti, genu wabadidi wa dingwa hii. Genu wabadidi wa baga mjohumura majeni hamanda hao, mlungane mfanye siyasa, riende senti, jezenti, sheika de hanywa. Uso hamba hanyoni anga fikira mawe namna hiyo kama nao parihaniha wakati ikao shababi ngujoka na furaha harumani jafwa mwola hai gabu kubali mtukufu mana nyasi konsei prive Nuru El Fatih ukaya le jindu wola hao ikandilo mgungu ujo huba thawabu yane ze wizara zilo yabo Rangu 2016 hata jionraba haa wizara kakansi hata 5 iladhimu zenyizara hizo batike hata waziri yabo ujobaki haruma ze posto ya lonizo. Udo ukweli. Kwa zijohu jazi johu kasirini kwa zijohu tataya sojo kathwahir ze mikro za tropike FM gazi pepe yao. Hunu inate de la republiki ya singani vortu andarame manimai. Asi hazi hauhusi, shiwari ya uhadile la dhumuri mikeni za haki za kibinadamu. Kwa tujibu ima waziri walio ya uhata. Kwa tujibu kwa na ujibu. Mrudu hazi, warumishia makati menji. Sunzusa, mananyasi Nuru El Fatih. Son excellence, konsei prive. Sunzusa wanruao, hee adabu ni hishu. Gabna ya kini okaya ema katinda nuwayo yao zenogoga zonde za parihani zonde zenu kutuwa za niantibano nga mziwe video ya hangu mjimlise eshatunga rakantibano ema katinda nuwayo mada ya handani watu kufuwa nzani ya mananyasi sodru ya puwa harbo mjiwa singani kau harengwa takriba nga rendo ratimizi mwizi na ya haswali ya hidi harengwa haruma ze frontier Haru hapa shiende Dar es Salaam haruma utabibu. Hahisan ngeho mihono ni ahoa mzaya. Ema kati ndanu ayo. Furaha ihalwa. Zigelegele zipulo hawelevu. Haukaya ngarlila wa mhudin. Mwana mzima ikawa odo ya rema ibali. Ikawa hazilwa katujua uroha bahe. Ngari amini ukaze emikataba yenda afanyo. Garomba mgu ke mikataba enda fanyo skwa leo unumjua sigani. Waka unumjua sigani, wona nani daula. Leo, wabali ya 3 milion. Wende wa libi, shaka utawa. Ne mikataba dei. Liberation, wanzao, waroho hende wafanyo tabibu. Emana, yafuma. Emana, emana tithuri. Wanzao warengwa, ike. Bahi amjoka yole mikataba mfoma mji na mzaze wa mji au kabanu baha mfoma mji mzaze
yasinga nazemali sazi tolwa oskwalewe amreche foma mji atoa 2 million wa una mji utoa 1 million yabo Tropic FM karuna ujua utataza na kalima anu. Tropic FM karuna ujua uonesa. Ndrabo, lazima ya aktualite. Wakomori wajue. Hawkaindi aktualite. Ya jiri haruma evenma. Emba kati anu deze habari za jiri 24. Marsi omjini singali. Ngari hakikisha wabanu ka. Ngari elora tahe. Mifumo mili. Lejeishi kartuji ya singani. Lala kaudolala. Liroha. Katu kabati. Ame hararai kate namnae. Lua nzihwa. E haba hazi alama. Nde azinu. E zi arama za shaza tolwa. E bahi. E ngabo liberte. E ngabo zasaya. Kawa jiburi hebanu. Rimonishe. Ho utukufu hanyu nyuwa wikao. Nyi udunge machangazo ya udawla Tropic FM. La station di sole harume 104 MHz. Ikao ngarjo mabia ni ukaya. Kozi jo ujazi jo kasirini. Kozi jo utataya sojo kadhahir. Ze micro za Tropic FM gazi pepe ya wauni inate de la République pour Sandarambe mani maini ya singa asi hazi ya uhusi shiwari ya uhadile lazimu rimikeni ze haki za kibinadamu rio moheya ngabdungo uho moheya kayo dehele kamdugondo maze koshawiri mzima tosana salab abo rirongoza mafundi waidi Asani amadi son excellence monsieur le gouverneur Mzamani. Ka hambaga wena retour wakati ndo huu. Rirongoza makam rais. Son excellence monsieur Mamadou Rimwishimu. Ika mingoni mwa zempanga za yensiri amini uka mingoni mwa wakati uja. Wakati uja lazimu ikenga nyibani. Bonti juu. Mahadisi fikra. Yensi Ridurudi rongoze daula ya hatu. Rongoze daula hatu kakabati. Nga was so kiri. Ekema wazirinda o. Yawe halinde ilawu yo. Ekema direktor general. Nda wao. Yawe halinda inuwi yo. Kabati ubadidi rongo. Sheke nga buazma. Zaza kweli. Ikao imananyas kwen se prive son excellence Nur el Fatihu ye ushemeza wakati minji gushemezo ka handani de mashabab ngasindani ngasindawe shona dabu ikao duwa liyo harume daulain nwasunzu siwa renge ekipu ya majen ama denamna wabao na lekalema lokal tujibia wanduwaze walo yavo ahawi yomba viyongi anzo amini utirie maranyasi Nur el Fatihu hosoni mao Wasunzuse. Angabo hiza. Nzaya. Tabahazi. Tabalapitali. Unai. Izwe daula wafanya ongizo mbavi titi. Nansingari amini ukangabo ikao. Zajofanyiwa. Haungabo zafanyiwa shelea. Karna uhini. Shangizo mbavi titi. Holiode jirma. Hawango tonjo na mru ikawo hahimide mungu wa hedawla ya jambi. Sigari ndo tonjo. 2030. Hehe, jusqu'à ka. 2030. Kamwenje. Bahi, urtodofa hunu nuhosi wa hizani. Habo mru fanyilo mru siyasa. Ha. Gabo wandu kango wa harume dawla. Yo mwimu ya hawa hule makoti ya bile. Na kostimu za bile hariwa dovaya. Haribala wala wandu wa koloni la za lasuma. La question n'est pas là. La question n'est pas là. Garanza o action. Garanza o mwendo. Sisi Tropic FM garambe na mnaimuka. Eke daula ini ibadili. Ganyi nyadurua mwende hata 2000. Gasina uyakini okazioni zo sisi. Wakomori wenji wanzao. Le mabadili yoshati suroya za mwanadamu. Boucle.
Mama Omar kyango jindu mahore ya muono mwana mwana mswanguka huyabano wede ubaye mpango watu gari mbushira ni khair na salama au kasi wanze kari yabano tsila tse wakati ili watone ba za credit hunu wadubira we zape mbabi zape mbabe zape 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 nimloma nganga nya haki ganya wifi ganya rogoza kyango hizo ndini hizo kole shawa lohunu wadongo udayo ka se video tsido kande abori kandari mheshimu ni rimoni senukaya وما للرسول إلا البلاغ المبين شغل غلي شبولا سينغاني امانغيشو حمباني اوكايا راها زيرو كوكاس جاتيم اوكايا مخديني كاجاجا مخديني ناي هاكوزا مكوزو مو مخديني غبيديو يربي افاني اوبيراسيون سوا فرنسا هاو موريس سيني زينجي كاوزي بارانيها اي كاجارو هارما وكاتي بان باذن الله ارحما نجوجا مانا نياسي سودرو هاروا سيدي توسا نا سلام غارومبا منيزمو كيزي مالي زاتولوا اي اماني اي حالي دارا اي كي زيسازي هيسا وما للرسول الا البلاغ المبين والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته تاتاتونا غارجونا نا ماكاتيم راجي تشاو